wakati wa kupata mahusiano, kujijenga kimawazo, kujijenga kimwili, na pia wameweza kujijenga kiroho. Na ndio maana kwamba mjane anaposimama hapa aweze kuongea, inamaanisha kwamba huo mjane ameinuka na uende kupanuka, na kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Leo tuko nazo kaunti 10 na tumpigie makofi Esther kwa kuweza kutuelezea vizuri. Na tumpigie makofi Her Excellency kwa kazi nzuri ambayo ana. Sisi ni wamama wajane wachache, but wengi wako nyumbani. Bwana Yesu atukiwe. Tuko na wimbo mbili. Tutaimba ia nyinyi baba. Isaka chacha baba. Ni baba isire kuma. Icho nye mume wa wachane, wewe ni Mungu tosha. Kujijenga kimawazo, kujijenga kimwili, na pia wameweza kujijenga kiroho. Na ndio maana kwamba mjane anaposimama hapa aweze kuongea, inamaanisha kwamba huo mjane ameinuka na uende kupanuka, na kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Leo tuko nazo kaunti 10 na tumpigie makofi Esther kwa kuweza kutuelezea vizuri. Na tumpigie makofi Her Excellency kwa kazi nzuri ambayo ana. Sisi ni wamama wajane wachache, but wengi wako nyumbani. Bwana Yesu atukiwe. Tuko na wimbo mbili. Tutaimba ia nyinyi baba. Isaka chacha baba. Ni baba isire kuma. Icho nye mume wa wachane, wewe ni Mungu tosha. Gutire hebe idwe aikaria Nairobi tuheagwo services iria ciagireere tukoragwo hinde ciothe tuhinyiririo igoti no kuregwo turarengwo usoke uthikiririo igwe ati besa na itiramenyeka auditor general eka mathabu make magoka mahingicanite tondu besa ni ngie no kuiwo corruption riu undu ucio ni utunogete nike tuoka kwi madagitari madagitari magomete tondu ni maiyete ni maimetwo haki yao na ni micara riu thaici gutire thibitari irikukena iriku thini wa bururi uyu mundu agithondekwo nituko uga dagitari mukono viu na tu nao nitukurugama nao to ni haki yao marihwo uhoro wa dagitari mundu athomete nginya university na ni agiru akarihumbia tutikoro tu na mundu MCA a class 1 dropout akiho gidimaga na mana MP on dakinyi te university akiho over 1.2 million na dagitari mudu wina right ya kuriho bia iria agikuriho agatuika ati ariho giri forte ugu ni kuga ati githomo ri tondu ciana citunira githoma ri ciathoma citworoku kugu tuiga ati riri next week tutake kudige kiugo tuko join madagitari tukuika demonstration na tuka tuge kiugo
daktari asipokuwa pale, hakuna oxygen inapatiano, hakuna kitu inafanywa, hakuna first aid itafanywa, ule mtu atakufa pale. So, tunaona ni kama priorities zao ziko misplaced. We join our doctors on the street. Do we join doctors on the street?